Katika jarida dogo la chuo, kumejaa mapambano. Utabidi nyamaze. Basi nini? Ni kutonipa heshima. Mhariri mkuu Lule, msaidizi Shole, na Makas. Mabishano na chuki. Sijakuwa kwa gazeti miaka tatu. Miaka mitatu umeandika nini basi? Hey, tosha. Jama na udanganyifu. Natarajio pesa yangu ingine yote baada ya siku mbili. Yote ni kwa ajili ya maslahi na cheo. Nani atapoteza vyote alivyo navyo? Na hatimaye nani ataishia na kicheko katika mapambano haya ya kutafuta mamlaka? Usikose Makavazi msimu wa tatu toka Star Times Kiswahili peke yake.